Martaba ya tatu ya dini ni ihsan, na iko na rukun moja. Chini ya hii rukun kuna aina mbili ya ihsan: ibada mushahada na ibada muraqaba. Ibada mushahada ni ibada ambaye ni ya maambia, na ibada ambaye ni ya mapenzi na ragba, kutarajia ile kitu iko na Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasali mpaka mguu zake zinapasuka. Anasema, je, sifai kukuwa mja mwenye anamshukuru Allah? Kama huwezi fikia hii martaba ya ihsan, basi hufai kutoka katika martaba inayofuata. Kama huwezi abudu Allah kama kwamba unamwona, basi jua ya kuwa Allah anakuona. Na hii inaitwa ibada ya muraqaba, ya kumwogopa Allah. Na hii ndo martaba ya chini. Muislamu hafai kutoka katika hii martaba. Dalili ya arkan ya Islam ni ya iman na ihsan ni nini? Enye ndugu zangu, Jibril alayhi salam alikuja kwa majlisi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sura ya kijana. Alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mwalimu au mwanafunzi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, huyu ni Jibril, amekuja kuwafundisha dini yenu. Jibril ni mwalimu, lakini kwa nini alikuja kama kwamba yeye ni mwanafunzi? Ndo atufundishe vile mwanafunzi wa elimu anafaa kukua. Nguo yake ilikuwa ni akati, na alikaribia Mtume sallallahu alayhi wasallam na akakaa na adabu. Hivi ndo mwanafunzi wa elimu anafaa kukua. Watu wengine wanakaa mbali na Sheikh, wanasema, ya Sheikh, niko na swali. Jibril alayhi salam alingoja Mtume sallallahu alayhi wasallam amalize kuongea ndo kaanza kuongea. Kwa hivyo ni mzuri mwanafunzi wa elimu awe na adabu. Jibril alikuwa ni kama kwamba yeye ni mwanafunzi, lakini wakati alijipamba na adabu ya mwenye anatafuta elimu, akawa mwalimu. Haki sita mwanafunzi anafaa kuzitimiza: kwa nafsi yake, kwa rafiki yake, kwa kitabu yake, kwa mahali anaosoma, kwa shekhi yake, na kwa elimu aliyojifundisha. Hizi ndo haki sita mwanafunzi anafaa kuzitimiza. Wengine wenyu, hii ni mara ya kwanza kusikia hii. Hizi ndo haki sita unafaa kutimiza kwa maulama kama wewe ni mwanafunzi wa elimu. Wallahu a'lam.